Umetutazama uko Paris, mji mkuu wa nchi ya Ufaransa. Karibu katika taarifa hii ya habari kwa lugha tukufu na bora la Kiswahili. Nyota ya Kinjano moja kwa moja tuka hapa mjini Kolwezi, jimbo la Lualaba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umefanya vyema kutuchagua ili kujipa habari. Tofungo kurasa wa habari pamoja na wachima madini ndani ya eneo ya Iseka ambao wamefunua sira yao mapema mwa Jumamosi hii tarehe 28 Mei 2022 wakidai kuweza kuondoshwa mahali ambapo wanachapa kazi iliyo ya kuchimba madini. Asira yao waliweza kuifunua walipofunga barabara namba 39 huku wakiunguza pia migurudumu ni kupitia msaada wa polisi, ndipo ukimya uliweza kudumu, hali ambayo iliweza kusikitisha hata kiongozi wa kata upande huo bwana Bavon Kabuita, ambaye amesema ya kwamba ni bora vijana hao waweze kulinda ukimya na utaratibu. Ameweza kujieleza mbele ya Lori Mushida. Ilianza depuis 8h. Depuis 8h minapata coup de telephone kwa administrateur, tusame kwa shafika pa biro. Asema wende mbio ku biro kule, nashika sema mwantite yako mko fujo. Ya kweli mnafikia hivi kupata fujo. Depuis 8h tina hapa sasa tuekala mu biro tu pana jumbo pa kivu. Ona uzulika sana en tant que chef d'entreprise. En tant que représentant au gouverneur, représentant au administrateur, na chef de secteur, kwa kone acte nafanika ni kule ku carrière. Ile carrière ni carrière banesha uza. Selon ma information tuko nayo. Mais chose grave banafunga kule ku carrière kuko équipe ile renda kule job sécuriser ma bintu yabo. Mais bien avant ça quoi cherage wapi balabala. C'est pour cela mina sema i balabala ina njo carrière. Balabala ni route nationale. Muko na pita bantu bakwachana ni njo benya leta. Kama ni fujo hatupende fanikie balabala. Njo na balabala njo carrière vile mranza kuchimbula hapana. Kwa carrière nukule. Bache balabala wazi wazi wazi. Kama ni bantu beko na tushikia. Bashikie vile tukunasema. Bache balabala wazi. Tunakata ya kwanza mina remercie mbele service ya sécurité parce que banasema la force reste à la loi. Ata ufanye je, force inabakia ni kuwa. Mina penda basekirize bantu na bintu yabo. Ule na ye mujambazi na ye justice afanye atafanya kazi yake. Uyo ni Kabuita Bavon. Tubadili kurasa tukielekea huko katika eneo ya City Jekamine Lwilu ambako soko kuu upande huo ya baki katika hali ya kusikitisha. Wakaji upande huo wamesema ya kwamba wameachiliwa na wenye mamlaka katika jimbo la Lualaba wametoa mwito ili wapate kutanzua swala hilo. Mengi zaidi tazama. Soko iko munene, kipande kiko na moto, kipande hatuna na moto. Kable isha kulungula. Alors wanatuoblige tutafute 90 metri ya kable njuba tufanye nini? Batu tengeneze moto. Alors ile 90 metri tutepata wapi? Soko bita la mvule na pika malate na luka. Ilifale tukimbire paka kwa nini? Kwa burgomestre. Ubie tukimbire kwa maire de la ville. Hapa, pour le moment, hatuna ta mambo na badepite. Hatuna mambo na badepite. Che tuku mambo Lwilu, tuku mambo na KCC. KCC asha kubenefisie bia mingi. Kama KCC anatutengenesha kwa soko. Tutashika furasa. Kuliko wanatuwazia kwa mambo moya ya makufuka, mambo moya ya mashamba. Mashamba mema Lwilu, mwa benye munona, etanzu yote isha kuisha. Tusha kwa ba mingi sana Lwilu, muna pori. Kama tunamulomba sasa tukabrie 20 hektari ya kuyenga ya kulima mashamba tutaenda kulimia wapi? Ile makuta ya mashamba. Na ile makuta utukabrie kama ni kuvuka bangurube kana kuvuka bankuku. Na kututengeneza soko. Na sasa tuzungumzie masuala ya elimu. Shule chekechea Kalinus ambayo yapatikana kunako barabara Kamina ndani ya kata Mutushi wamekuwa na kongamano mapema mwa Jumamosi 28 Mei 2022. Watoto wameandaa ambalo laitwa kwa jina la ufuaji mkubwa, imekuwa mbele ya wazazi. Mengi zaidi yagundue ndani ya ripoti tuliyokuandalia. Ufuaji mkubwa wa nguo ni shughuli za wasanii na kupangwa kwa elimu kwa watoto wachanga kutoka shule la chekechea Kalinusa. Shabaya ya hii activity leo ilikuwa ni ya kuonesha
zaidi bile batoto wanafanyanga mu masomo hapana mu biote me mu ile tunaita sema art plastique donc ma tutasema ni ma travaux manuels mule mungu ma bricolage mungu ma peinture vitu vya kwachana. Wanyama, mimea, wadudu, asanguo zilizotengenezwa na watoto zimeenea kwenye kifaa cha kukausha kwenye uwanja wa michezo wa shule. Kila mzazi na wasindikizi kutambua kifaa kutengenezwa na mtoto wake. Alikuburudisha mtoto wake lakini mazoezi mepesi. Wantuka aktivite ya leo iku mchezo mzuri sana. Tuya sheba mzazi na watoto. Paske sheba mzazi ya kwanza ni ufuaji nguo mzuri, shughuli ambayo ni sehemu ya sanaa ya plastiki kufundishwa watoto kunako shule la chekechea Kalinusa. Mnajua ya kwamba serikali ya jimbo la Lualaba imepata urekebisho na FFI Masuka Saini tangu tarehe 25 Mei iliyopita. Ile na kwamba sasa wakati umefika wakati wa ibada ya toka ningie, yani ibada kwa chiana madaraka. Hapa tumeona kunako wizara husika na bajeti na pia kunako wizara ya uchumi na pia kunako commission husika na ujasiriamali. Ibada hiyo imeendeshwa. Tazama. Yote imeanza na kusomewa kwa karatasi kuunda kazi ya wizara hiyo na Archimede Kalasa, katibu mkuu wa serikali jimboni Lualaba. Baadaye Didi Kapapa amepongeza Katananga Biju kwa kutajwa kwa kazi hii, huku akipongeza liwali makamo wa Lualaba FFI Masuka Saini aliyemtumainia kwa kumtaja kwa kazi nyingine kama kamisa husika na uchumi, uchuhuzi wa nje na viwanda. Kisha ni usahini kati ya kamisa anayetoka mpya yule anayeingia kuendeshwa. Biju Katananga achukua kiti chini ya vigelegele vya waliokuwepo. Katananga Biju nafasi kwake kupongeza FFI Masuka Saini aliyemtumainia na kumupa kazi hii kama kamisa wa ujasiriamali. Le petit mot que je peux placer, c'est à moi de remercier. Et tunapigia asanti FFI Masuka Saini liwali makamo Lualaba kwa kututumainia na kutuweka hapa. Tutatumika ili jimbo letu lisonge mbele. Et nous disons que nous serons là pour l'accompagner. Ibada hii ya kuachiana madaraka yaja baada ya serikali jimboni kupata urekebisho na mwenye mamlaka jimboni. Toka huko Lidia Kapapa achukua kiti chake kunako wizara alikopewa. Kazembe Nswana toka huko na kuelekea kunako wizara ingine iliyo ya bajeti. Lidia Kapapa mkomboa huku akisema kunga mkono liwali wa jimbo la Lualaba, huku akiahidi kutumika vema kwa maendeleo katika sekta hiyo. Nia iliyo ya uongozi bora na pia haki za kibinadamu ama IBGDH imeanzisha tangu Ijumaa 27 Mei 2022 kampeni inayoitwa kurudishwa wala kuheshimiwa kwa hali ya katiba katika jimbo la Lualaba, na katika lengo la kuweza kuzuia kutumika kinyume na katiba ndani ya jimbo la Lualaba. Mengi zaidi ni ndani ya ripoti hii. Ni kupitia kampeni kurudisha utaratibu kikatiba ndani ya Lualaba, ni ya kwa uongozi bora na pia haki za kibinadamu IBGDH yataka kuzuia kazi ya viongozi jimboni kustakiwa kwenda kinyume na sheria ya katiba. Moni ya masignature ya mapetition, na ile petition inakuya ni ulizo tunamuliza ministre national chargé wa interieur ya kutuyue gouvernement provincial ya Lualaba lewei mon absence prolongée à ya gouverneur iko na statut kan. Est-ce que iko gouvernement réputé démissionnaire au apana na tunatumania kama ministre akatujibu ku ile ulizo ile. Kupitia swali kutolewa kwake waziri mkuu makamo wa DRC usika na mambo ya ndani pia usalama, IBGDH yataka kupewa maelezo kamili juu ya hali kisheria ya jimbo. Mangarake mwima mbwa Lualaba muko interference sana ya gouvernement national na ya président de la République. Voilà pourquoi tunalomba gouvernement national à travers ministre national aux affaires intérieures a takatishe mambo ya Lualaba tuyue statut ya gouvernement provincial Lualaba. Est-ce qu'il y a des missionnaires à Pan?
na kama iko démissionnaire, est-ce que iko na uwezo ya kubeba ima décision tu kunona vile ya beba ya kunome bantu fulani, ya kufukusha bantu fulani au ya kuinitier action mbalimbali. Kwa sababu kama tunabakia mwile gestion provisoire ya murefu vile, kwa sababu hata kama unangara interim inapita deja 12 mois. Mwanzo wa kesi hii ni kubadilishwa kwa serikali iliyotajwa la misi iliyopita. IBGDH yaomba wanabunge jimboni kuwa na dhamiri safi. Tangu Ijumaa hii, muungano huo wa kusanya saini ya watu hadi tarehe 15 Juni 2022 mjini Kolwezi na Kasaji. Tuelekeze dira yetu hii ya habari huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako mashambulizi yazidi kupamba moto kati ya FARDC pamoja na waasi wa M23 ambao wanastakiwa kuweza kuunga mkono na nchi ya Rwanda. Juu ya hilo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imechukua mipango kadhaa ili kuweza kupinga hali hiyo ambayo imeonyeshwa na nchi ya Rwanda. Mengi zaidi ni hapa. Le M23 est considéré comme un mouvement terroriste. Waasi wa M23 waonwa kama wakaidi, kwa hilo wamefukuzwa kwenye taasisi ya Nairobi. Serikali ya Rwanda yapewa angalisho. Hakuna ndege ya Rwanda kuja nchini DRC. Démocratique du Congo pour lui notifier la désapprobation totale du gouvernement congolais. Mipango hii imechukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati wa kikao kuendeshwa mjini Kinshasa ili kuapiza nchi ya Rwanda inayounga wanamgambo wa M23 wanaopambana kivita na FARDC mashariki mwa DRC. Mipango kupokewa vema na Junior Katolo anayeomba wakongomani popote walipo kujiunga kwa pamoja pasipo baguzi. Ni mamezuri moyo mzuri sana, itasaidia kuonesha barwande ke batoke mu mambo ya ba M23 bashikue ku mukongo ya M23 na ita ba kongole bote kote kule banajikuta ba soutenir force armée congolaise na ma service yote la sécurité na kubapatia ma information. Kulingana naye Crispin Salumu, hiyo ni mipango ya kwanza tu. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yapashwa kutangaza vita na Rwanda. Kwangu mie naona kama ni mamizure ya kwanza, sababu tunajua na bakongomani bote ilifo bajue vile. Tusibakie tu kwa kufunga ile avion yabo kukua hapa, no. Ile mamizure ni ya kwanza. Vile bana konvokeo la ambasadero ya Rwanda, tunachunga bamufukuze daboru mwetu, na bahite ambasadero yetu kutoka Rwanda arudi hapa. Tunapasha kwenda kunivua na Sonzuni, tutoke kuile mambo na Sonzuni, purke tubakie inchi independa, tutafute maarme, tudeklare geru ku Rwanda. Mahusiano kati ya Kinshasa na Kigali imedhoofika tangu mwaka 1994 wakati wa kuwasili nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa wahutu wa Rwanda wanaostakiwa kunyanyasa Watusi. Tangu hapo Kinshasa amestaki Rwanda kusapoti waasi wanaoingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo upande wa mashariki. Matangazo haya yapate kwenye www.jiwango.info na pia usikose kuyapitia kwenye Facebook na pia YouTube. Asante kwa usomaji wako. Asante kwa kutufuata mjini Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nakutakia kila laheri na weekend njema.